Hi guys, welcome to my YouTube channel Manze Ipo Afrikana hapa hivi. Leo niko hapa QS Manze Stone, niko na vijana wa Stone hapa hivi. Yeah, ndio wanasema jitambua mapenzi ni nini. So atatuambia meditate for how long, atatuambia jina yake tumjue. Oh, mimi naitwa Pap Chulo. Okay, for now ni meditate like for 1 year. Meditate for 1 year. Anakutambua, unajua unaweza piga uko show ukipiga atakutambua. Unajua staki. Sikubahatisha ukipiga atachukua. Ah, sawa, utatupea namba yako hapa hivi. Tuje kama 07. Ah, usiandike, utaniandikia tu hapa hivi usitaje. Hello. Hello. Mambo? Poa. Naongea na Tracy? Eh. Oh, mimi naitwa Paul. Eh. Nafanya royalty test. Mhm. Okay, tuko na boyfriend yako hapa hivi. The boyfriend. Eh, sikia kwanza. Hello. Aha. Niko na message yako kutoka kwake. Ameniambia nikwambie anakupenda sana. Mimi sina boyfriend. Sasa usikie. Na nasema anakutambua sana. Na naona future. So unaweza ogopa kutaja jina yake tujue kama ni yeye tuko naye hapa. Acha, mimi sina boyfriend. Guy Tracy unaniruka walai. Ati? Unaniruka walai live. Ati nani? Unaniruka walai. Surely. Guy. Sini Pap Chulo alai. Oh, manze umerukwa manze. Yeah, so manze usi give up. Eh? Yeah? Hey, manze huyo jamaa manze amejam. Manze amerukwa manze. Hadi nyi madem manze mjue maboys wako na roho. Lakini manze tupatane kwa next video manze. Goodbye.